السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ndani ya Ramadhan katika mwezi huu na siku hii ya Jumanne ni at-tauhid. Awalan, tauhidi mwanzo. Kwa nini tauhidi mwanzo? Na tauhid tunaichukua kwa kina nani? Tauhid maana yake ni upwekesho wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Mwenyezi Mungu kwa peke yake katika ufalme wake na ibada zake. Hili ndo somo letu na darasa letu la Ramadhani, kwa sababu ibada zote haziwezi kuwa sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya tauhid. Inapokosekaniwa tauhid katika moyo wa mwanadamu, matendo yake yote yanakuwa ni batila. Mwenyezi Mungu anasema, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, na tutayaendea yale matendo ambayo kwamba watu walitenda duniani mengi. Watu wakakesha wakaswali, watu wakashinda na saum, watu wakasoma Qur'ani, matendo haya yakawa mengi mno, lakini Allah akasema na sisi matendo haya tutayajia, faj'alnahu, kisha tuyageuze, tuyajalie matendo hayo yote mengi ambayo kwamba watu walichoka nayo, tuyafanye kwa matendo haya haba'an manthura, ni vumbi lenye kuruka patupu. Haba katika lugha ya Kiarabu ni ile vumbi ambalo kwamba hatuwezi kuliona kwa macho, ndio maana ya haba, yani ile vumbi ambalo unaweza kuliona kupitia mwanga wa jua. Mwangaza wa jua unapopenya kwenye nyumba, tunaona ule mwangaza katikati yake kuna nini? Kuna vumbi zinapita. Sasa ile ndio haba, yani yale matendo Mwenyezi Mungu atasagasaga yapotee kabisa kwa sababu ya ukosekaniwa at-tauhid. Kwa hiyo somo hili ni somo la kwanza kwa mtume alayhi salatu wasalam na kwa manabii wote. Allah sema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na tulitimiliza sisi kwa kila umma mjumbe, na mjumbe huyu aliyetumwa na Allah ikawa ajenda yake kuu an'budu Allah wajtanibu at-taghut, ya kwamba enyi watu maabuduni Allah na mjiepushe na sheitani. Anasema faminhum man hada Allah, katika wale waliosikia wito wa manabii wapo ambao Mwenyezi Mungu aliwaongoza wakakubali upokeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man haqqat alayhim ad-dalala, na wapo wengine ambao kwamba ujumbe waliusikia na wanaosikia mpaka sasa, lakini neno la upotofu limewaangukia, hawataki kubadilika. Ikiwa aya hii iko ndani ya Qur'ani, ninasoma daima na sisi tunakumbushana juu ya tauhid mwanzo. Tukafikia sehemu katika darasa yetu iliyotangulia ambapo anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kana baina Adam wa Nuh 10 qurun au 10 qurun, ilikuwa baina ya Adam mpaka kuja Nabii Nuh alayhi salatu wasalam kuna karne 10, yani miaka 1000. Ndani ya kipindi cha miaka 1000 watu wote walikuwa ni Waislamu, wanamtakasikia Allah dini yake, yani wanaisafisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi cha miaka 1000 ilikuwa watu wote hawajui shirki,
karne 10 hizi watu wote walikuwa ni waislamu, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala biduni shirki, pasi na kumshirikisha Allah. Ilipofikia miaka 1000, anasema Ibn Abbas, thumma bada'at qissatu shirki al-akbar, baada ya karne ya 10 ndio ikaanza sasa watu kuingia kwenye jambo zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qissatu adh-dhulmi wan-nukrani bin-ni'ma lin-ni'mati Allah, na ikaanza visa vya dhulma. Sasa watu wakaanza kudhulumiana hapa na pale baada ya miaka 1000. Wa bada'at qissatu al-kufri, na ukafiri ukaanza kupenya kwenye nyoyo za watu baada an waswasa ash-shaytanu lil-unasi, baada ya shaytani alivyopata mwanya na kuingia kwenye nyoyo za watu akaanza kuwasumbua na kuwatia kero. Kwa hiyo kipindi cha miaka 1000 chote hiki, kabla mab'ath Nuh alayhi salatu wasalam, kabla atumilizwe Nuh, ilikuwa watu wote ni Waislamu. Hakuna cha mizimu, hakuna cha narani wangu ni mzuri, hakuna habari ya mimi na subiani wangu mashallah, hakuna cha pete za mvuto huko wala bahati. Watu wote wamesalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaabuduna Allah wahda, wanamwabudu Allah peke yake. Ilipofikia kipindi hiki na uchafuzi wa mazingira katika dini na imani ukaingia, Mwenyezi Mungu akamtumiliza Nuh alayhi salatu wassalam. Anasema shar'a lakum min ad-din, Mwenyezi Mungu amekuleteni sheria katika dini, sheria ambayo sheria hii Allah aliyoileta, ma wasa bihi Nuha, sheria hii hata Nuh alimusia, wa Ibrahima, na hata Nabii Ibrahim alimusia Allah sheria hiyo, na akausua sheria hii na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Sheria ambayo waliusiwa ni kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ndio sheria Mwenyezi Mungu alimpatia Nuh, Ibrahim na manabii wote. Sasa swali letu ni tuipate tauhidi kwa kina nani? Tulipate somo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kina nani? Tulipate somo hili kwanza kwa mtume alayhi salatu wasalam, kisha tulipate somo hili kwa masahaba wake mtume alayhi salatu wasalam, kisha tulipata somo hili kwa wanafunzi wa masahaba namna walivyomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tulipata somo hili kwa wanafunzi wa masahaba radhiyallahu anhum wa ardahum, na wema wote waliotangulia. Akaja kaulizwa al-Imam Ibn Baz rahimahullah, anaulizwa hal hunaka farqu baina as-salaf wa ahli sunna? Ewe Imam, sisi tunataka kuisoma tauhid tupate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vizuri pasi na shirki. Je, kuna tofauti yoyote baina ya as-salafu salih na ahlu sunna? Maneno haya yana tofauti kwa sababu tunataka kumjua mwalimu nani bora wa kutufundisha sisi kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam bin Baz akasema as-salaf wa ahlu sunna maana wahid. Neno salaf na neno ahlu sunna wal jamaa maana yake ni moja, bimaana watu hawa ni watu aina moja. As-salafu hum ahlu sunna. Akaendelea kujibu swali akisema kwamba salafi ndio hao ahlu sunna, watu ambao kwamba wanamwabudu Allah kupitia Qur'ani na hadithi za mtume alayhi salatu wassalam, sio watu ambao kwani lina ubaya gani? Shaona kwamba mtu anafanya jambo akishaulizwa lete hujja hana dalili, lakini kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Neno kuna ubaya gani katika dini halipo. Inatakiwa Muislamu akitekeleza jambo la dini iwe na ushahidi juu ya jambo hilo. Sasa sisi Waislamu tuchukue mafundisho sahihi ya dini yetu kwa kina nani? Ibn Baz anaulizwa hili, tofauti ya as-salaf na ahlus sunna ni nini? Akasema as-salaf na ahlus sunna ni watu aina moja wote, hakuna tofauti yao, na hao ndio tunapaswa kuipata ilmu kwao na mafundisho ya dini ya tauhid. Akasema wa humus sahabatu, na hawa ahlus sunna wal jamaa ni masahaba.
ama hawa as-salafu salih ni masahaba radhiyallahu anhum wa atba'ihim bi ihsan, Mwenyezi Mungu ayaradhi nao na wafuasi wao, yani wale wanaofuata mafundisho yao, hao pia ni ahlus sunna. Wanaoiga masahaba walivyomwabudu Allah, hao ni ahlus sunna. Wanaoiga namna watu walivyomwabudu Allah huko nyuma, hao ndio salafu salih. Kwa hiyo anasema na wale watakaofuata kwa wema, kufuata mafhumu ya masahaba radhiyallahu anhum. Anasema al-Imam, fa idha arada dhalika fala haraj, muislam akikusudia salafi salih kwamba ni masahaba, muislam akikusudia ya kwamba ahlus sunna wal jamaa ni masahaba, hakuna tatizo, yuko sawa. Bimaana muislam achukue mafunzo ya dini yake kupitia ufahamu wa nani? Wa masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu wao ndio walimuona mtume kwa macho yao na wakamsikiza mafundisho yake mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikiwa ni kuswali, tuswali ala dha'il kitabi wa sunna, tuswalini swala ambazo kwamba zimefundishwa ndani ya hadithi za mtume alayhi salatu wassalam, wala tusiseme bana kwani kuna ubaya gani. Mfano leo tarawih yetu sisi na tarawih ya masahaba na tarawih ya wanafunzi wa masahaba ni tofauti. Nalifahamu hili hadith ya As-Sa'ib bin Yazid. Huyu ni mwanafunzi wa masahaba. Sa'ib bin Yazid ni mwanafunzi wa kina nani? Alisoma kwa masahaba ilmu yake. Anasema Umar bin Khattab alichagua maimamu wawili. Maimamu wangapi? Wawili. Tamim ad-Dari alimchagua Tamim ad-Dari imamu wa pili katika wale maimamu. Na imamu wa kwanza jina lake limenitoka, lakini nitakuja kulitaja. Hao maimamu wawili alipowachagua, ayaquma linnasi, wasimame kusalisha watu tarawih, badala kila mmoja kipote chake kule kando msikitini, mwingine pale kando, mwingine pale, mwingine asali peke yake, zile sauti zinagongana, nkelele, si ibada tena hii. Umar akachukua maamuzi kwamba tarawih tunaikusanya msikitini wa imamu mmoja, na imamu mmoja apate support ya mwenzake, kwa sababu kuna udhuru na kuna kuchoka pia. Sasa watu wawili hawa aliwachagua Umar bin Khattab, watu wawili hawa walichaguliwa na Umar bin Khattab kwamba wasalishe watu. Fakana, walikuwa wao wakiswalisha watu bima aini min alqur'ani, raka moja kwa aya 200. Raka moja ya ngapi? 200. Aya 200 ni sawia na juzuu 2 kwenye raka moja. Bakara yote na Imran. Juzuu 2 ni Alif Lam Mim na Sayaqulu yote. Inafahamika? Kwa hivyo mwanafunzi wa masahaba anasema hawa maimamu hao waliochaguliwa walikuwa wanatusalisha na aya ngapi? Aya 200. Aya 200 sura al-Baqara ina aya 280 takriban na 7 au na 8. Sasa tuondoe zile 80 tuziweke kando, tunabaki na aya 200. Hiyo ni Alif Lam Mim na nini? Na Sayaqulu. Hiyo raka moja. Anasema mwanafunzi huyu ya kwamba tunasimama na aya hizo 200 kwa kila raka, mpaka kila mmoja wetu yaatamidu ala al-isayyi, anaegemea fimbo yake. Kila mmoja ana fimbo anaegemea, min tuli qiyami, kwa sababu ya urefu wa kisimamo. Wala yansarifu ahaduna, na wala hakuna hata mmoja anayetoroka swala. Inafahamika hii? Na wala hakuna hata mtu mmoja atakayetoka kwenye safu ya sala eti kasimama sana. Sisi tujiulize kabla ya kumaliza hadithi. Sisi tunaswali juzuu moja tarawih, au misikiti mingine tunaswali nusu juzuu, dakika 45 au lisali moja. Sawa? Waswaliji wako wapi wa tarawih? Tunasema man qama ma'al imami, yule atakayesimama pamoja na imamu kwenye kisimamo cha tarawih, hatta yansarifa, mpaka imamu amalize kuswalisha tarawih rakaa 8 hadi 11 za witri, mpaka imamu amalize, kutiba lahu qiyamul layli, anaandikwa ajri za kisimamo cha nini? Cha usiku mzima. Sasa tarawih ambayo tunaswali sisi, tunaswali sali moja. Kwa wale wa nusu juzuu wanaswali dakika 45 washamaliza.
Lakini Said bin Yazid anasema si alichagua Umar bin Khattab alichagua maimamu wawili na walikuwa wanatuswalisha kila rakaa kwa aya 200. Anasimama mtu mpaka anategemea fimbo yake, wala yansarifu ahaduna, wala hakuna hata mmoja wetu anayetoka kwenye swala kwenda zake ama kupumzika. Hata sisi tunategea imamu akishaanza, Waislamu kwanza wanaromrom, wanahanga kule nyuma kule, ajifanya soma Qur'ani hivi kidogo kidogo, astaghfirullah zake pale nyuma. Akishajua hizi aya, imamu anakwenda kufunga rukuu, watu wanainuka na jaza nini safu. Si tuko hivyo? Tunakuja pale tunajua hii sauti hii ya imamu inatuambia mimi na rukuu, kwa sababu obvious anapokuwa imamu atakufunga ile rukuu huwa kuna sauti tofauti, ana ishara tofauti ya usomaji kwamba hapa ninakomea hapa. Sasa Waislamu washazijua hizi break, wanazitegea. Anakuja Muislamu anafunga sala, anajua imamu sasa hivi ndio aya ya mwisho na rukuu, nitasimama raka ya pili tu. Siku moja tukiswali tarawih, wale maimamu wa kwanza alivyoingia akasoma sura fupi kwanza, zile aya akazipunguza papa ya kama 10, karukuu, watu akaujaza safu, akaunganisha kisomo cha raka ya kwanza na raka ya pili kwenye raka ya pili zote na akaongeza. Alipomaliza wazee akapiga kelele nyingi sana. Wale wategeaji wakapiga ukelele, bado natufanyia nini bwana? Kwa sababu gani? Alisema leo nitawashika na wachukulia aya kidogo kwanza wajaze safu, alafu niweke kufuli. Walipomaliza watasema watu hataki tena, ondoeni. Na mbalo dawa tumepata. Kwa hiyo masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam na wanafunza masahaba wakisimama kisimamo cha aya 200 kila nini, kila raka, na hakuna anayeondoka kwenye swala hata yansarifa al-imama, mpaka imamu amalize sala. Nasema tulikuwa sisi tukisimama mpaka kila mmoja anaegemea fimbo yake, min tul qiyami, kutokamana na kisimamo kirefu. Na swala hii ikiendelea hata yabzugha al-fajr, mpaka alfajiri inafika, mpaka alfajiri inafika. Ndio maana ikiitwa at-tarwih. Tarwih maana yake ni mapumziko, raka 2, watu wana relax dakika 10 15, kisha raka 2 zingine. Ikiisha tarawih, alfajiri imefika, bado dakika kidogo tu watu wakimbilia suhuri kidogo, warudi kwenye sala fajr. Sisi ifanywe hii siku moja, tutaswali kesho. Sahaba anaeleza kwamba Mtume alayhi wasallam alikuwa akiswali tarawih, kisimamo chake anasimama suratul Baqara, Imran zote, Baqara mzima na Imran yote, raka hizo juzu ngapi? 4 kasoro raka moja. Na rukuu yake Mtume ni sawa na kisimamo chake. Akisharukuu, dakika anazochukua kwenye kusimama ndizo dakika za kurukuu, na sujudi yake hivyo hivyo. Kama amesimama ni sali moja, anarukuu ni sali moja. Kama amesujudu amerukuu ni sali moja, anasujudu ni sali moja. Ndio Mtume akasema, ayuhan nas, enyi watu, innakum lan tatiqu ma amartukum bihi, hamwezi kutekeleza kuwajibika kwa yale niliyokufundisheni yote na kuambieni, hamwezi. Lakini mnachokifanya, fasadidu wa abshiru, jaribuni kutekeleza usawa na mujipe bishara njema kwamba mnafanya usawa. Nyinyi hamwezi kwenda 100% kwenye nilichokufundisheni. Jaribuni kutekeleza palipo sawa kwa uadilifu, na vile vile kuenda biashara na bishara njema kwamba mnachokifanya kinasihi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikate tamaa. Bimaana tarawih hii tunaoswali sisi raka 8, witr raka 3 kwa lisali moja, basi tuna tamaa kwamba Allah tukubalia. Hatuwezi simama siku mzima sisi. Hatuwezi simama kwa rakaa aya 200. Atima mwenyewe atanguka hapo kwa fenti.
kisimamo raka 200 imamu anafenti hapo. Kwa hiyo hatuwezi kuyatekeleza yote. Kinachotakiwa Muislamu ajaribu kufanya palipo sawa, ajaribu Muislamu kutekeleza usawa, na awe na dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anachokifanya anapata ajira kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo wema waliotangulia, masahaba wa mtume, wanafunzi wa masahaba na wanafunzi waliofuata wanafunzi wa masahaba, walikuwa wakisa tarawih namna hiyo, na hawa ndio tunatakiwa kuwaiga imani yao walivyomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akasema al-Imam Ibn Baz rahimahullah ya kwamba as-salafu salih, wema waliotangulia ndio hawa ahlus sunna wal jamaa. Ni tofauti ya matamshi tu ya maneno, lakini hao hakuna tofauti. Wala mtu asijiite salafi akawa anatafuta Uislamu wengine, hakuna tofauti yote. Yeye kama ameweza kuweka ndevu na yeke ndevu, yeye kama ameweza kufunga sunna Jumatatu na Alhamisi na afunge, na wala asione asiyefunga si Muislamu, wala asione hivyo. Akaona kwamba yeye maadamu anahudhuria durusi za salafi akaja na basi yeye ndio Muislamu, wale wengine wote hawafai. Kinachotakiwa kwa Allah ni kwamba sisi awwala shay al-Islam, tuslimu kwanza, la ilaha illa Allah. Jambo la pili al-iman, tuwe na imani. Imani ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na maamrisho ya Allah tunatekeleza ziwango za imani zetu kadri tunavyoweza, kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa mtu anaweza kaa kusoma Qur'an juzuu 2 kwa siku na asome. Ikiwa mtu hawezi anaweza juzuu 1 na asome. Ikiwa mtu hawezi juzuu 1 ni nusu juzuu na asome. Ikiwa hawezi nusu juzuu ni aya 10 kwa siku na asome. Ahabbu al-a'mali lillah adwamuha wa in qalla. Tunasema matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yale yenye kudumu, hata kama ni machache. Hata kama Muislamu atasoma aya 5 kwa siku yake mzima za Qur'ani, lakini atadumu na barnamiji hiyo, syllabus hiyo, basi ni bora zaidi kulikoni asome juzuu 3 leo Ramadhani mzima aisha kushika tena Qur'an. Asimame labda leo siku mzima aswali rakaa tarawih, kisha sema witri nitaswali nyumbani kwa sababu nikasema usiku. Asimame na usiku aswali, kesho tarawih hakuna, kesho kutwa tarawih hakuna, kesho amki tena mpaka Ramadhani inaisha. Hii hakuna. Afadhali usitarawih, uswali witri hapa uende zako, kesho patikane tena, kesho mpaka Ramadhani iishe, ni bora. Na ikiwa tarawih inakusababisha wewe kukosa fajri, kosa tarawih, fajri isipite. Ikiwa kusimama tarawih kunasababisha fajri na kupita kwa sababu ya kulemewa na usingizi, iache tarawih, swali isha, nenda ukalale, njoo fajri kwa jamaa. Innakum ayuha nas innakum lan tatiqu, nyinyi watu hamwezi kutekeleza yale yote aliyokufundisheni kuamrisheni, lakini jaribuni kufanya pasawa na mujipe bishara njema kama mnachokifanya mtaaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tauhidi kwanza tunaichukua kwa wema waliotangulia, hao ndio walimu wetu masahaba Mtume alayhi salatu wasalam. Hapo ndio tunachukua mfumo wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wal muradu bi hadha, al-imam anasema, na kusudio la neno ahlus sunna wal jamaa, na kusudio ya neno as-salafu salih inda ahli sunna ashabi rasulillah. Tunaposema kwamba as-salafu salih, wema waliotangulia, ama tunaposema ahlus sunna wal jamaa, tunakusudia masahaba wa mtume, kwa sababu neno as-salaf kilugha ni kila aliyekufa. Nafahamika, salaf ni kila aliyetangulia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Imma an yakuna salihan, ima awe ni mwema, wa imma an yakuna kafiran, ama awe ni kafiri. Maadamu ashakufa ni salaf. Sawa? Maadamu amekufa yeye ni nani? Ni salaf. Kwa nini anakuwa salaf? Al-kafiru yakuna salafan lilkafirin. Kafiri aliyekufa anakuwa salaf kwa makafiri wenzake. Mfano kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala na Qur'ani, waja'alnahum salafa wa mathalan lil akhirin. Aya hii imekuja kwa niaba ya Firauni na wenzake katika makafiri, tulimfanya kwamba ametangulia motoni. Wa mathalan, na Firauni ni mfano uliokuwa hai lil akhirina, kwa makafiri wengine duniani.
wafahamu ya kwamba kifanya upuzi aliofanya Firauni kinawaangukia wao moto kama alivyokuwa na Firauni. Kwa makafiri wote mfano wao ni nani? Ni Firauni. Kwamba matendo anayofanya mwisho wake watashukia kila alichoshukia nani? Firauni. Na salafu salih wema walotangulia ni mfano kwa Waislamu na waja wema waliobakia duniani, kwamba sisi tukitekeleza waliotekeleza masahaba wa Mtume, hata sisi tutaangukia peponi kama walivyoangukia masahaba nani? Wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa neno salaf kilugha ni yeyote aliyekufa salaf, hata mchawi anakuwa salaf kwa wachawi wenzake. Na Mtume ni salafi kwetu, yeye ni mwema aliyetangulia kwetu, tunaiga mafunzo yake nasi tukaipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin, tafsiri hii ya Ibn Kathir. Kwa hiyo akasema al-Imam, wal muradu bi hadha, na kusudio la hili neno as-salafu salih, ama kusudio la tamshi ahlu sunna wal jamaa ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, wa man tabi'ahum bi ihsani, na kila atakayefuata kwa wema, kila atakayefuata katika barabara hii ya wema waliotangulia alipeni sawa. Kwa hiyo yeyote anayeswali akafunga akajitahidi kufuata sunna za Mtume ateni nani? Ni salaf. Fil aqidatu, akaiga wale wema waliotangulia katika imani. Imani ya masahaba ilikuwa na pete za mvuto. Abubakar alikuwa pete ya mvuto radhiallahu anhu, iko wao wale waliosoma labda washasoma pale popote kwenye sira, kwenye tarikhi, qisas as-sahaba, ya kwamba Abubakar as-Siddiq alikuwa na pete lake la mvuto, kwa sababu Abubakar alikuwa na biashara. Je, biashara yake alikuwa akifanya na pete za mvuto? Jibu ni kwamba la. Umar bin Khattab alikuwa na pete ya bahati? Jibu ni kwamba la. Au sahaba yote ambaye tulimsoma sisi tukapata kwamba ana pete za subiani ama rohani, kama yupo hebu Muislamu ni mkono utaji. Yuko? Hakuna. Ikiwa hakuna sahaba yote aliyekuwa na vitu hivi, basi sisi tunasema la ilaha illa Allah, hawa ndio vioo vyetu vya kutazama, hawa ndio walimu wetu wa kuwatazama. Je, tunasemaje wao na walimu wetu waliobakia wanaosema mjipete hii bana mambo yangu yanafunguka, ndio nikupatie pete yako ya bahati, tutasemaje hapa sisi? Naam, majibu mnao nyinyi wenyewe, mimi siwaambii. Kila mmoja jibu ana ndio mwenyewe, kwamba sisi tutakiwa kuwaiga masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, ama tuwasikize mashekhe wetu wanatuita kwenye pete za mvuto, au tuwasikize mashekhe wetu kwamba jini huyu ni mfalme, huyu ataka kutengenezewa tu. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Qul, e Muhammad sema, qulillahumma, e Muhammad sema, kwa Mwenyezi Mungu Mola wangu wa haki, malikal mulki, Allah ndiye mfalme wa wafalme, tu'til mulka man tasha, Allah anampatia ufalme amtakaye, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, na Mwenyezi Mungu anamtoa kwenye ufalme asiyemtakaye, wa tu'izzu man tasha, Mwenyezi Mungu anamnyenyua amtakaye, wa tudhillu man tasha, kisha Mwenyezi Mungu anamshusha amtakaye na kumdhalilisha. Kwa Mwenyezi Mungu anampatia pawa za uongozi aliyemtaka katika waja wake, na akampatia pawa za utajiri aliyemtaka duniani, na mwingine akamfanya huko chini. Kwa hiyo ikiwa mtu atadai kwamba una wanyama wazuri, hawa ni wafalme, hawa watakutengenezewa tu, huyu anakuingiza kwenye magiza na mawimbi ya shirki, wala haifai, haifai. Hao majini wanatakiwa nao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na Qur'ani imekuja kwa wote wazito wawili, binadamu na majini wote. Hata wao wanakatazwa zina, mashaitani wa kijini.
hata wao wanakatazwa dhulma, hata wao wana hukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma aljanna wa imma an-nar, imma majina yangeponi ama ndio wapi. Kwa Muislam anatakiwa aishi yeye kama yeye mutawakkilan ila Allah, akiwa amemwegemea Allah subhanahu wa ta'ala fi sha'ni kulli, katika mambo yake yote, katika shughuli zake zote, katika masaili ya biashara na uchumi amwegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ni masaili ya afya na uzima amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil asbab, na sababu muafaka za kumtegemea Allah. Naam, mimi nataka senti, acha nifanye biashara fulani tafute senti, Mwenyezi Mungu atakutia kabuli. Mimi nagonjeka natafuta afya, nitaipata vipi? Unatafuta tiba za kisheria ambazo kwamba hazikutoe kwenye barabara ya Uislamu wako. Muislamu atakuwa alifahamu hilo pia, kwa sababu Mtume anasema tadau ya ibadallah, jitibuni waja wa Mungu. Fa inna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu lam yanzal da'an illa zala shifa, hajateremsha ugonjwa wote Allah illa kaleta dawa zake kila ugonjwa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila, Mwenyezi Mungu alimfundisha dawa aliyetaka kumfundisha. Kuna watu wanajua dawa vizuri na kuna wengine Allah akawaeka wasizijue automatic. Kwa hiyo ruhusa ya tiba ipo, lakini je, sisi tunajitibu na tiba gani? Tunasema a'ridu alayya ruqakum, hebu leteni hapa mfumo wenu wa tiba ni uone. Mtume ataka mfumo wa tiba alizoambiwa na watu waliosilimu wakati huo, akawaambia hebu leteni system ya tiba zenu, mfanya vipi ili Muislamu atambue kwamba hii tiba inafaa. Je, inafanywaje ili kuweza kulinda imani yake Muislamu na aweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake? Kwa hiyo anasema la kwanza, wal muradu bi hadha inda ahli sunna ashab rasulillah, kusudio la ahli sunna wal jamaa ama kusudio la asalafu salih ni masahaba wa mtume wote, hao wote ni salafu salih, na vile vile wa man tabi'ahum bi ihsanin, na kila atakayefuata masahaba katika wema. Muislamu yeyote atakayewaiga masahaba pia yeye anakuwa ni salaf fil aqida, akawaiga masahaba wa mtume kwenye masaili ya aqida ya imani. Imani yako na yangu ziambatana imani ya waliokuwa nao kina nani? Masahaba wa mtume. Imani yako na yangu iambatana imani waliokuwa nao nani? Mtume alayhi salatu wasalam. Wal aqwalu, na maneno pia, maneno yetu yawe ni maneno ambayo kwamba yananyooka kwenye Uislamu. Wal a'mala, na zitendo zetu ziige vitendo vya nani? Vya masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam, kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu ndani ya nyumba, kwenye harakati zetu za kila leo, iwe ni vitendo vinaendana. Kwa leo kuna upuzi mmoja, mashaikhi wanatoa fatwa juu ya mpira, si ndio? Mpira ni halali ama si halali? Ili kujuzisha utazamaji wa nini? Wa mpira, si ndio? Sali masahaba wacheza mpira. Na je, mpira unachezwa namna gani? Mpira ambao timings zake zinalingana na timings za swala. Watazamaji wa mpira nyinyi mko hapa, swala ngapi mmezikosa mkiwa ndani ya kuangalia mpira? Inapokuwa ni final, sawa, ya timu ambazo kwamba nyinyi mnasabikia kweli, maini anakatika na moyo wake unakwisha kwa jua vitu hivyo, swala imefika maghrib au salatul isha, je, unaiacha hiyo finali ama hiyo mechi unaiacha unakwenda msikitini ama unabaki pale? Sasa leo tunapata wa mpira, hauna wasiwasi mpira. Mtume anasema alimu auladakum asbaha warimaya, katika michezo wafundisheni watoto wenu kuogelea na kurusha mikuki. Mbona mtume hakutaja na mpira? Katika michezo Muislamu anaruhusiwa kuwafundisha watoto wake asbaha, kuogelea. Sisi vijana wetu, watoto wetu wanajua kuogelea? Sisi hapa wangapi wanajua kuogelea? Sio kwa swimming, kuogelea smart. Wangapi? Hii kuogelea ni wito wa mtume kwamba wafundisheni watoto wenu lazima la kuogelea.
warimaya, na wafundisheni namna ya kurusha nini, kurusha mikuki, yani kulenga shabaha. Haya ni mafundisho Mtume aliyatoa kwamba watu wafundishe watu wao, wafundishe watoto wao. Kama ni kipaji, mfundishe mtoto wako kuogelea. Wakati palipokuwa na mgomo baridi, feri zimegoma, kuna mama alitoka ng'ombe wa kwanza kule town mpaka upande wa pili Likoni. Mwanamke, wanaume sisi tusimama tusubiri feri zirudi kama sana, ndio simu. Mwanamke alitoka upande wa town mpaka upande wa nini? Anasema nafuata mtoto wangu sasa hivi, tembe yake ya nini, ya manyonyi, ya maziwa, siwezi kaa hapa. Na kweli akaingia bahari na akavuka. Kwa tukufu Islam. Kwa hiyo anasema al-Imam ya kwamba Ahlus-Sunna wal Jamaa ni wale wanaoiga masahaba katika imani na maneno na vitendo. Fasalafiyatun hiya al-madrasa, kwa hivyo salafia ni madrasa allati tuliqat al-aqida, ndani yake inapatikana imani ya Muislamu aisomea hapo, wa manhajul islami, na syllabus ya Uislamu, min al-kitabi wa sunna, kutoka na kitabu na nini na sunna, kwamba sunna ya Mtume na Qur'ani inasomwa hapo. Tibiqan li fahmi salaf min as-sahaba, kwa kufuata ufahamu wa wema wanaotangulia katika masahaba, watabi'ina wa tabi'ihim, na wale wanaofuata masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba bi ihsanin, katika wema. Wadhālika qawluhu ta'ala, na jambo hili ni katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa in amanu, na ikiwa waislamu wataamini, na ikiwa watu wataamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa yale ambayo nyinyi masahaba Mtume mliamini, na ikiwa watu watakubali, wataamini kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mfumo ambao nyinyi mliabudu nao, faqad ihtadaw, hapo itakuwa wameongoka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, na kama watu wataamini mfano wa yale mlioyaamini nyinyi. Waliamini kitu gani wao? Wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, waliamini kwamba Mwenyezi Mungu amewaambia na mbinguni kuna riziki zenu zote na vyote mnavyohitajia. Kwa Muislamu atakuwa kubali kwamba riziki yake yote iko wapi? Mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tuaduna, na vyote mlivyovihitajia, mnavyoahidiwa vyote na Allah viko wapi? Mbinguni. Kwa hiyo Muislamu atakiwa afahamu kwamba kupata kwake, kukosa kwake kwa mikononi mwa nani? Mwa Jalla Jalaluhu. Alikubali hili Muislamu. Wallahu latifun bi'ibadihi, Allah ni latif, yatif yani mpole mno kwa waja wake. Yarzuqu man yasha, anamruzuku amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu akisawasawa anayefuata itikadi as-sahiha, imani iliyosalimika, anakubali kwenye imani yake kwamba posho lake liko wapi? Mbinguni. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anagawanya arzaki za mwaka mzima kila usiku wa Lailatul Qadr, ule usiku ambao sisi tunalala majumbani mwetu, wakati Mtume alibaki msikitini siku 10 za Ramadhani kila Ramadhani, na mwaka wake wa mwisho Mtume alibakia siku 20 Ramadhani mzima. Mwaka wa mwisho Mtume kuondoka duniani, Ramadhani yake ya mwisho Mtume alikaa itikafu siku 20. Siku ngapi? Ramadhani zingine zote alikuwa kaa 10 la mwisho. Sisi Waislamu tunalala msikitini 10 la mwisho. Sio kuja kulala, watu ulala msikitini mpaka mtu akakojoa msikitini. Mtu amekuja msikitini 10 la mwisho kujolea usiku hapa msikitini. Kisha anabura alipolala amekojoa akalele kwingine, ili ionekane sio yeye alifanya hivyo. Sasa hapa msikitini tumekuja ibada au tumekuja kulala? Tumekuja kusoma Qur'ani au tumekuja kulala? Tumekuja qiyaman au tumekuja kulala mpaka mtu ajikojolee?
Nashangaa msikitini talala jikojolea msikitini. Sasa hii ni nini? Watukufu Waislamu, Mtume alayhi salatu wasalam ameuhisha qiyam al-layl 10 la mwisho, akiitafuta Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr sio nyota, sio nini kama vile tulivyozoezeshwa tukiwa wadogo huko. Tukiwa wadogo ambako kuna nyota itwa nini shekhi? Mnaijua yaitwaje? Haya. Bwana, tulikuwa tukiambiwa kuna nyota yaja kama kubwa kama uteo. Yaja na wapi? Mbona kila siku sioni mimi? Yaja na wapi? Kumbe hapana, sio nyota bana. Lailatul Qadr ni usiku wenye cheo. Allah anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Usiku huu wa cheo kuna shuka malaika pamoja na Jibril ndani yake. Biidhni rabbihim, tena wanashuka kwa idhni ya Mola wao. Hawashuki tu wanakuja kutalia, wanashuka kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salamun hi hatta matla al-fajr, amani mpaka alfajiri inachomoza. Na ziko alamat za kuonyesha kwamba leo ilikuwa ni Lailatul Qadr. Miongoni mwa alama zilizotajwa na wachuoni ni kwamba mchana wake utakuwa jua sio kali. Jua linakuwa liko lakini haliunguzi, kawaida tu. Hii ni miongoni mwa alama kwamba usiku wake ulikuwa kuna nini? Au manyunyu yasio katika ndani usiku ule ya mvua. Yaani ni usiku wa kivyake. Usiku huu Mwenyezi Mungu asema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake kunapitishwa majambo ya kiujuzi. Majambo ya kiujuzi ngani? Mtume anasema al-arzaq. Kwanza kunapitishwa riziki zote za mwaka mzima za kila mtu. Budget ya kila mwanadamu, kila kiumbe mwaka mzima. Tena hakuna atakayelalamika. Sisi budget ikisoma talalamika ya Kenya, si ndio? Mafuta bado shilingi 2. Lakini Mwenyezi Mungu atulalamiki na yake. Kwa budget ya Mwenyezi Mungu ya viumbe vyake mwaka mzima, arzaq zinapitishwa Lailatul Qadr zote. Kwamba mimi huyu bana atakula mwaka mzima kitu fulani, huyu mwaka mzima ration fulani, yule mwaka mzima ration fulani, wote. Na ndani ya Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anaorodhesha watakaokufa ndani ya mwaka huo kabla ya Ramadhani nyingine. Wote wanaokufa wanaorodheshwa hapo. Lailatul ndio sababu fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina, majambo yanayotuhusu sisi tu, hakuna anaweza hiyo, hakuna. Kwa hiyo usiku huu ni usiku ambao kama Muislamu autafute kwa kila njia, si mchezo. Tunasema katika hadithi nyingine, tafuteni nafahat. Nafahat ni fursa, ofa za Allah subhanahu wa ta'ala. Zitafuteni, fata'ridu laha, zitafuteni la'alla ahadukum an yusibahu tilka nafahat. Uenda mmoja wenu kwenye kutafuta fursa hizi akagusa fursa moja ya Mungu, la yashqa ba'daha abadan. Wallahi atakayepata ofa moja ya Mungu hawi na tatizo wala shida milele duniani wala akhera. Lau Muislamu ataipata Lailatul Qadr moja tu, hatodhikika maisha yake yote hapa duniani wala akhera. Lakini tuitafute, tusije msikitini kulala. Muislamu aje msikitini, asimame aswali, akichoka asome Qur'ani, akichoka asome Qur'ani, akichoka asimame aswali mpaka alfajiri ifike. Na kama ni kujinyosha kupumzika, amejinyosha, lakini Allahu Akbar, Allahu Akbar, amejinyosha. Sio usingizi. Kwamba watu wamekuja hata wakiamshwa qiyamul layli wanatoka alipolala na kwenda msikiti akalala habari za usingizi wake. Tena na kusonya hata kuamshwa. Tena kuamshwa. Akija atakaachwa alale. Lale tu. Ndio umefuata nini msikitini?
umefuata nini msikitini? Ulala usiku. Watukufu Islam, salafu na salih tarawih yao tumeiona na tauhidi yao tumeisikia kwa uchache, na sisi tunatakiwa kuiga wao ili tuweze kuingia ndani ya janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fa in amanu, ikiwa watu wataamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa yale ambao wewe mtume na masahaba zake mumeyaamini, faqad ihtadaw, basi itakuwa bila shaka wameongoka. Wa in tawallaw, na kama watakwenda kinyume tu na mfumo huo wako Muhammadi na masahaba wako, wataupinga huo, fa inna ma hum fi shiqaqin, basi bila shaka itakuwa mshiko potofu. Fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu Muhammad atakutosheleza. Wa huwa samiun alim, na ya Allah anasikia vizuri na ni mjuzi, anafahamu kila kitu. Kwa hiyo ikiwa sisi tutaenda kinyume na mfumo waliokuwa nao masahaba wa mtume alayhim ridwanullah, tutaenda kinyume na vile walivyofanya wao ibada, tutaenda kinyume na ufahamu waliofahamu wao kwenye dini ya Allah, wallahi itakuwa tumepotoka. Masahaba walikufa wengi sana na wenzi wake wa duniani. Sahaba yupi alifanya khitima masahaba wenzake? Wanawake wa kisahaba walifiliwa sana na waume zao. Nani aliyewatoa kwenye idda? Kwamba mtu anatoka alikotoka na vya kwenye idda mwenyewe, yani wewe akamtoa wakati mwanamke amfiliwa, sasa siku zake zile zimeisha, akamtoa. Inna lillahi, idda ni yake yeye, ahesabu siku yake akisha atoke kwa shughuli zake. Hamna kisomo chochote, wala kuna watu wakusanyane pale, mtoto wa Koneni huyo anatoka Lungalunga, anatoka wanate, wanakuja kutoa eda. Hizi ni vijambo ziliekwa ili watu wale nini vali ili patikane sababu ya watu kula vali, si ndio? Bila sababu hautokuwa mtamu. Sasa lazima mchezo utafute sababu ili uwe na ladha. Siku zote wali ambao sio kwako ni mtamu zaidi kuliko nyumbani, si ndio? Ule wala kwenye shughuli, hata kama unanuka moshi watu watapigana tu. Tena mtu ataongea kweli kweli, baada kaukosa ina ameukosa. Hata kama unanuka moshi, hata kama shendea, lakini atalalamika kama ukosa. Kwa hiyo tukufu Islam, tunatakiwa sisi kuiga masahaba mtume alayhim radhiyallahu wa ardahum, tuwaige wao. Wanasema wanachuoni katika tafsiri ya Qurtubi, faqawmu fir'aun, basi hawa watu wa Firauni wote salafun wa ibra, wao wametangulia motoni na ni mazingatio, liman ba'dahum, kwa wale watakaokuja baada yao, min alfujari, miongoni mwa watu waovu, wa khazainullahi maliun, na hazina Mwenyezi Mungu ya ikabu imejaa, haina wasiwasi, min anwa'in nikal, imejaa sampuli mbalimbali za mateso. Ukifanya nunge unakula nunge kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya mchezo na dini unasubiriwa na Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa ujumbe huu wa tauhidi mwanzo, na tuipate tauhidi kwa kina nani, tumefahamu kwamba tunatakiwa sisi kuwasoma masahaba mtume na tusome historia ya mtume alayhi salatu wasalam, ili tupate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, bila tashkil, bila matatizo. Kwa sababu lao utamwiga mtume na sahaba wake, dini nyepesi. Lakini tukisema tuni ile yetu, hakuna ubaya gani, ndio tutapata ugumu. Kwa sababu mtu alikuwa kumbe tu atafute mbuzi yake na kilo zake 25 za wali apike, aozeshe binti yake yaishe, lakini akona kilo 25 tena na mbuzi tu peke yake, ndio mwanangu muozeshe hivi tu. Kuna kitchen party, kuna begi, kuna gunia, kuna kadha, ikisha hivi 500. Hii 500 hii naenda kuchukua gari mimi. Na alikuwa mambo mepesi tu. Mtu aliposema kwamba nikaha iliyokuwa bora aisaruhu, ni ile nyepesi yake, na wallah walioana kwa nyepesi wanaishi miaka tena vizuri. Lakini wale wa kitchen party wako wapi? Kitchen party wako wapi na harusi zao? Wameachana kwa kutosha.
ndoa iliyokuwa vizuri ni ile nyepesi. Na mahari yaliokuwa mazuri, Mtume anasema mahari, hata yale mahari ile binti kuyataja pia ataje vitu vyepesi ambavyo anajua huyu mwenye kuoa huyu anaweza kuvitoa hivi. Wewe mtu unamwekea 1.5 watu ukampatia miaka 10 hawezi kuikusanya pamoja. Na utajia hivyo ile afya deni, si ndio? Unajua wazi huyu atakasema pesa zake agusi mshahara wake. Miaka 10 hawezi kuafford kwa kila 1.5 huyu. Kwenye mfuko mmoja, anasema mimi ninaweka pesa zangu 1.5 ziko pamoja hawezi. Kisha unatajwa hivyo 1.5. Au sasa hivi kwa sababu watu wanasema wamechanuka. Wanataja furniture. Vitanda, makabeti, makochi, ma-TV, manini, haja yake mwezi mmoja miwili anataka talaka. Ili tena anaita kanta anachukua kila kitu unabaki bado zero. Unabaki zero. Anasomba kila kitu. Kwa kila siku unatafuta furniture tu kipeana, unatafuta furniture kipeana. Hii kisha kwenda hii ya mwaka juzi bwana olewa kule duga. Kwa hivyo ya mwaka juzi anaichukua nipatia brother wake aoe, yeye anachukua na furniture mpya ya juzi. Kama mwezi mmoja ameenda nyumbani kwao. Wanawake sampuli hii tuwajue, tuacheni makwao. Tuacheni makwao. Wameendea nyumbani kwao. Mwenyezi Mungu tubariki na atupe afya na atupatie busara na kuitekeleza dini yetu katika mfumo aliotuachia Mtume alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu tupatie imani thabiti na tuipende tauhid ili tupate kukubaliwa matendo yetu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.